Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu. Kila ambacho ninawaomba, kama wewe ni mgeni, please subscribe, share content hizi kuelekea kwa grupo moja mbili tatu. Kipindi ambapo ninawaambia kwamba serikali hii inaonekana kwamba haipo tayari kutufanyia maendeleo, ninamaanisha kila ambacho ninataka niweze kukueleza. 2023 palikuwepo na maandamano ya Azimio. Serikali ya Bwana Ruto ikawaambia wananchi kwamba walikuwa na mipango mizuri ya kuwafanyia wananchi kazi, but Azimio wameanza kusambaratisha hiyo mipango. 2024 maandamano yakaisha kabisa, serikali ikaanza kuwakanyaga watu kutoka kwa fichwa. Wanafanya kazi jinsi ambavyo wanataka. Gen Z wakaandamana ili kunyoosha serikali. Bwana Ruto akaanza kusema kwamba kuna watu ambao hawamtaki mema wanasponsor Gen Z waweze kuandamana ili kusupportage serikali yake. Gen Z wametulia kidogo. Badala ya serikali hii kuweza kuchukua ile nafasi ambayo Gen Z walikuwa wamewapea wafanye kazi, wameanza kupiga siasa ambazo ni za upuzi. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na afisi ya Rigathi Gachagua kwamba serikali iliweza kuwatuma watu fulani kwenye bodaboda ili waweze kumpiga risasi mfanyakazi wa afisi ya Rigathi Gachagua. Ni Rigathi mwenyewe aliweza kuyazungumza hayo kipindi ambapo alikuwa kwenye mazungumzo ya kiu pamoja na vituo vya Mlima Kenya vya lugha ya Gikuyu mnamo siku ya Jumapili jioni usiku tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Gachagua anatueleza kwamba huyu mfanyakazi mwenye karibu waweza kuuawa na watu ambao waliweza kutumwa na serikali, hapo nyuma alikuwa kwenye kitengo cha upelelezi cha National Intelligence Service NIS, na kipindi ambapo waliweza kuachishwa kazi kutoka kwa kitengo cha upelelezi, Gachagua akaweza kumrudisha fanya kazi katika afisi yake ili amsaidie kupigana na vita vya uuzaji wa pombe kote nchini. But kipindi hichi maandamano ya Gen Z yalipokuwa yanaendelea hapa nchini, Gachagua anatueleza kwamba kulikuwepo na assassination attempt kuelekea kwa mfanyakazi wake mwenye karibu nusura aweza kuuawa na watu ambao anasema kwamba waliweza kutumwa na serikali. Wanaeleza kwamba risasi iliweza kumpiga kichwa lakini ikafika kuondolewa kabla haijaweza kufanya madhara. You know, ni vizuri tusungumze kitu ambacho tunaona. Alikuwa anazungumza kwa lugha ya nyumbani ya Kikuyu, but wanahabari wameweza kugeuza. Na jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua aliweza kuzungumza hivi: when 13 officers were dismissed from the National Intelligence Service and sent to work in ministries, I looked for one of them to come work for me and help in the fight against illest brews. But to sell me fear, a staff officer was leaving his home in Kileleshwa. Someone on a motorbike shot at him. The bullet missed his head and landed on his shoulder. The president wasn't aware. I'm the one who told him. When those responsible were asked, they started rambling. To date, the assassination on the motorbike has never been arrested. So Gachagua anataka kutuambia kwamba
kulikuweko na assassination attempt katika afisi yake, kwa sababu huyu mfanyakazi anafanya kazi katika afisi yake. Anatuambia kwamba ati kwamba mfanyakazi alikuwa analengwa risasi ya kichwa, but haikufika kwenye kichwa, ikaanguka kwa bega. Kwa hivyo ikaangukia bega, lakini aliweza hilo risasi liliweza kuondolewa. Anatueleza iti kwamba aliweza kumtacha William Ruto iti kwamba hakukuwa anajua hilo, lakini aliweza kumueleza na akapiga ripoti. Do you think Rigathi Gachagua wanted to say that President Ruto hakukuwa anajua hili? Rigathi Gachagua anataka kutuhakikishia na kutueleza kwamba afisi yake na afisi ya Rais William Ruto hazielewani, hazifanyi kazi pamoja. Na anasema kwamba anauziwa uoga. Ukitaka kuelewa kwamba hii information ilikuwa inaelekezwa kuelekea kwake Mr. President Ruto, ni hapo penye Gachagua ameweza kusema kwamba anauziwa uoga. Ni nani ambaye ni mkubwa kuzidi Rigathi Gachagua mwenye anaweza kumuuzia uoga? Ni President Ruto. Uwezi ukaniambia kwamba mtu mwenye ako chini ya Gachagua anaweza akajaribu kumuuzia uoga. Mtu ambaye ataweza akauzia Rigathi Gachagua uoga ni the president. So Rigathi Gachagua anataka kutuambia kwamba afisi yake ni ya William Ruto azifanye kazi. Na haya maneno yanakuja siku chache baada ya sisi kuweza kusikia kwamba kuna mswada ambao unazidi kuandaliwa uletwe bungeni wa kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Eti kwamba anapingana na sera zake William Samoei Arap Ruto. Na hichi kesi ama hichi kisa cha kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamla, yani cha kuweza kujaribu kumuua afisa mwenye anafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua kinakuja siku chache baada ya wafanyakazi wawili katika afisi ya Rigathi Gachagua pamoja na wabunge watatu hivi ambao wanahusiana, ambao wako na ukaribu na Rigathi Gachagua kuweza kukamatwa na kitengo cha DCI, wakiulizwa ukaribu gani ambao wako nao kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Sasa serikali ambayo tunataka iweza kutuletea maendeleo imeacha kuleta maendeleo, wameanza kuingia kwa vipindi. Ni siku gani serikali hii itakubali kwamba waliweza kuchaguliwa wakaingia mamlakani, waliweza kuiba kura wakaingia mamlakani, na waache vipindi wawafanyie wananchi kazi? Ruto alikuwa anasema kwamba there are some of the people who are sponsoring Gen Z to protest ili asifanye maendeleo. Gen Z wametulia. Wakati huu ndio anafaa kuweza kuwafanyia wananchi maendeleo. Wakati huu ndio anafaa kumaliza corruption. Wakati ama wakati huu ndio anafaa kumaliza kitu ambacho kinaitwa incompetency. Wakati William Ruto ndio anafaa kumaliza overtaxation, overborrowing. Amalize tribalism, nepotism. Sio vipindi ama sio wakati wanaanza kutuletea vipindi they want to impeach Rigathi Gachagua. Kutoka hapo wachukue almost 3 months, 4 months discussing about Rigathi Gachagua's impeachment. Na tena isiende mahali. Huu sio wakati Rigathi Gachagua anaanza kutuambia oh, sijui anaanza kuoziwa uoga, sijui kuna mtu mwenye analenga kumuua na risasi. Huu ni wakati ambao wanapaswa kuweza kutufanyia kazi. Trust me, hichi kisa cha afisa mwenye anafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua kupigwa risasi kitaweza kujadiliwa kwa wiki tatu ambazo zijazo, badala ya kuweza kutufanyia kazi. Wataendelea kufanya fanya hivi
maybe ifike 2027 bila ya kutufanyia kazi, waende kutupea ngojera, waende kutupea upuzi kwamba Gen Z ndio waliweza kuandaa maandamano, hawakufanya kazi, waende kutuambia kwamba hawakukua wanaelewana ndio maana hawakuweza kufanya kazi. Unahisi ni nani ambaye alikuwa anataka kumuua mfanyakazi kwenye afisi ya Rigathi Gachagua? Unahisi ni nani Rigathi Gachagua alikuwa anaashiria eti kwamba yeye aweze akauziwa uoga na yeye? Unajua, wacha nikuambie, serikali ndio iko na deep state. So Rigathi Gachagua maybe anajua mwenye aliweza kumtuma maafisa wa polisi wakuje kumuua yule mtu ambaye anafanya kazi katika afisi yake. So waache vipindi, serikali ndio iko na deep state. So Rigathi Gachagua anajua, William Ruto anajua, waache vipindi. Pili, kipindi ambapo Rigathi Gachagua anatuambia eti kwamba amekwisha ripoti hapo penye aliweza kutuambia kwamba to date the assassins on the motorbike has never been arrested. So kipindi ambapo anatuambia eti kwamba wamekwisha ripoti kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka kuchukua maisha ya mfanyakazi wake, hadi wa leo wale ambao walikuwa wanataka kumuua mfanyakazi huyu hawajaweza kukamatwa. Rigathi Gachagua anataka kutuambia kwamba yeye kama serikali ameweza kujiripoti na hatua haijaweza kuchukuliwa. Sisi wananchi, what about tukiripoti kuelekea kwa maafisa wa polisi? Do you think are we going to get justice? Hii serikali iko confused. Kipindi ambapo ninasema kwamba wote wanafaa kuenda nyumbani tuweze kuwachagua viongozi wapya, ninamaanisha waende nyumbani. Ninamaanisha William Ruto na vibaraka wake wa resign waende nyumbani, because hatuoni kazi yao. Sasa kama unatuambia tu kwamba umekwisha ripoti na wauaji wenye walikuwa wanataka kuua yule afisa hawajaweza kukamatwa, what about sisi wananchi tukiripoti hicho kisa? Do you think tutaenda kupewa? Do you think tutaenda kupewa haki? What is your take, ladies and gentlemen?